Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate. Hakuna handshake. Hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8 wakagawa viti yote. Viti ya viongozi ilimalizika tarehe 9 mwezi wa 8. Wale wakupata MCA walipata. Wale wakupata bunge, wale wakupata sijui governor, wale wakupata rais, imeisha. Ama kuna kiti mulibakisha? Si viti mulimaliza? Muligawa ikaisha? Na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena. Ewezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Ah bana.